Walimu wawili wa shule ya msingi kutoka kaunti ya Mandera wametekwa nyara na wanamgambo wa Alshabab. Wanamgambo hao wanadaiwa kuwachukua walimu hao kutoka majumbani mwao na kuwapeleka nchini Somalia. Kisa hicho cha hapo jana mwendo wa saa 10 jioni kimejiri siku moja tu baada ya chifu mmoja kuuawa na wanamgambo hao waliotaka kulipwa shilingi milioni 4. Agnes Penda na taarifa hiyo kwa kina. Ni kisa cha jana mwendo wa saa 10 alasiri. Wapiganaji wa Alshabab waliwateka nyara walimu wawili kutoka majumbani mwao huko Mandera, inakisiwa kuwa huenda waliingia nao nchini Somalia. Kulingana na kamishna wa kaunti hiyo Alex Nkoyo, majina ya walimu hao ambao si wazaliwa eneo hilo la Mandera hayawezi kutolewa kwa umma kwa sasa. Tukio hilo limefanyika saa chache tu baada ya Alshabab kumua kwa kumpiga risasi chifu mmoja wa Mandera baada ya kumteka nyara. Magaidi hao walimua kwa kukosa kupewa shilingi milioni 4 walizokuwa wameitisha. Mwili wa chifu huyo kwa jina Muktar Oteno ulipatikana katika eneo la Badere. Sekta elimu katika maeneo ya kaskazini mashariki ikiwa imeathirika zaidi kutokana na ukosefu wa usalama. Kileo mamia wanafunzi wa chuo cha kipekee cha mafunzo udaktari mjini Garissa wamelazimika kuhama baada ya chuo hicho kufungwa kwa hofu ya mashambulizi ya kigaidi. Wanafunzi hao walipanga foleni ya kujisajili ili kupewa uhamisho hadi taasisi nyinginezo nchini. Baadhi ya wanafunzi hao walionekana kuwa na furaha ya kuondoka eneo hili. In December we had a threat, but we took the threat. Tukapatiwa security shule, tukafunga for 1 month. We went home. But now we just want to, do we have to go home every 1 month? A month we come back. So we went ahead to come back transfer. Wanadai kuwa serikali imekosa kuhakikishia ulinzi. Imebainika kuwa tangu shambulizi la chuo kikuu cha Garissa lisababisha mauaji ya wanafunzi 142 wa chuo hicho na maafisa 6, hadi sasa hakuna maafisa wanaoshika doria chuoni humo. Matukio haya yamejiri wakati ambapo waziri wa usalama Joseph Kaiseri ameongeza muda wa msamaha kwa washirika wa makundi ya kigaidi kujisalimisha kwa siku 14 zaidi baada ya siku 10 za kwanza kuisha. Mwenyewe wa Alshabab, I have directed all county commissioners to open operational centers in their counties which must be manned 24 hours a day. Hali ya usalama imetatiza zaidi sekta ya elimu kaskazini mashariki, huku walimu wanaofundisha maeneo hayo wakidinda kurudi kazini baada ya matukio ya mauaji kuonekana kuwalenga. Agnes Penda, KTN Leo Wikendi.